dakika ya mwisho tulipoenda katika ule mkutano wa wazazi nilifurahi, manake hilo ni jambo ambalo lilijadiliwa pale na mwalimu mkuu, aliliweka peupe na akaambia wazazi, tutataka nyinyi pia mjihusishe na masuala ya usalama katika chuo, na hilo ni jambo ambalo lilinifurahisha kwa kweli. Tofauti na hilo, tunaangazia walimu wa kutoka eneo la Northeastern, na ni tatizo ambalo tumekuwa nalo kwa miaka kadhaa. Suluhu la kudumu kwa usalama wa walimu ama usalama Mandera, Wajia, Garissa ni upi, Bwana George Msamali? Nafikiri jambo la usalama katika eneo hilo limeleta changamoto. Na kumbuka Felix, tusizungumzie tu mwaka 2020. Tuanzie mwaka wa 1963 wakati Kenya ilipopata uhuru. 1963. Serikali ya Kenyatta I ilikabiliana na tatizo la usalama katika eneo hilo. Serikali ya Rais Daniel Arap Moi ikakabiliana na tatizo la usalama katika eneo hilo, na Kibaki vile vile, na pia hivi sasa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na changamoto za kiusalama katika eneo hilo linahitaji suluhisho la kudumu, na suluhisho la kudumu ni kuwahusisha wenyeji katika masuala ya usalama ya sehemu hiyo. Na ile kusema ya kwamba tuwatoe walimu, manake niliona TSC, nilimuona Inspector General wa polisi, nikamuona pale Waziri Matiang'i wakizungumzia hili swala, wakisema ya kwamba tume sacrifice walimu ya kutosha, manake kila mara walimu mashambulizi yakitokea ni walimu hulengwa. Na jambo ambalo wamesahau ni kwamba si walimu ambao wanatoka bara peke yake ama kutoka sehemu tofauti nyingine za taifa ambao wanalengwa pale. Kulikuwa kuna shambulizi ambalo liliwalenga wale wafanyikazi katika ule mgodi wa kuchimba mawe, ambao wao pia hawako wenyeji kutoka sehemu hiyo. Tumekuwa kuna mashambulizi, basi lilishambuliwa, na wale watu ambao waliuawa si walimu bali ni maafisa wa polisi pia kutoka sehemu nyingine. Kwa hivyo kwa ujumla tusiangazie kwamba ni walimu peke yake ambao wameathiriwa ama wameathirika na haya mashambulizi, bali ni wafanyikazi wa umma kwa ujumla ambao si wananchi ama si wakazi wa sehemu hiyo ya Wajia, Garissa na kadhalika. Na nafikiri suluhisho la kudumu hapa ni kwamba ni vipi kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab wanaweza penya ngome yetu ya kiusalama na kutekeleza haya mashambulizi. Na namkumbuka Inspector General akisema ya kwamba uwezekano upo kwamba kuna wananchi ambao wanashirikiana na wao, na siwezi kubaliana naye moja kwa moja, manake